kumsaidia kwa kazi ya kukomboa nchi yetu. Hiyo tu, tuko na tumaini kubwa sababu tunamuona, tunamujua na tunaona mipango anayoichukua ni mipango mizuri sana kwa ajili ya kukomboa nchi yetu. Red Tabara, Ngumino, Twirwaneho bado wako kwenye milima ya juu ya tarafa la Fizi, na huku naambia raia kwamba wanataka kwenda Goma. Unafikiri kwamba operation ya Ngumino, Twirwaneho imekwisha kumaliza au namna gani? Tunasema Red Tabara, Twirwaneho na pamoja na M23 ni kitu kimoja, ufahamu hiyo. Ni wote ni kitu kimoja, wote wanafanya coalition yao ya kutuatake sisi. Na wakati sisi tunatoka hapa tunakwenda kufuata adui huko, tunajua sisi peke ndio tunajua kama vikosi tumeacha huko, vikosi vingi tumeacha huko ambavyo vitapambana milimani na vingine vibaki barabarani kupambana barabarani. Hiyo ndio programu za kwetu. Kwa sasa hivi bunduki, chongo za bunduki zimeweza kuelekea kwenye vijiji vya barabarani, wakati adui huko milimani. Wazalendo wote wanakuwa katika barabara hii. Hii ni kwa nini? Mimi nakwambia kwamba mimi kama vile mkuu wa wazalendo nilichaguliwa kuwa mkuu wa wazalendo. Mipango hiyo itachukuliwa sana kwa ajili ya kuacha watu wataelekea milimani na kuangalia milimani kufuata wale wenzao ambao tuliacha huko. Watu tuliwaacha huko, mimi niliacha watu huko kwenye eta majoro yangu ilikuwa milimani, na watu hawa wengine wote wenye tutachagua hapa watapanda kule kufuata wale ambao tumeacha kule, na wale wengine watafata huko. Kuna wale watabakia katika vijiji kufanya security ya vijiji. Mji kama vile Baraka, kuna watu watabakia hapa kabisa kwa kulinda mji wa Baraka, na chochote kitajitokeza nyuma yetu watapambana nacho, tuna uhakika. Ndiyo Mheshimiwa Kamanda Amuri wilaya ya Kutumba, wito wako umeutoa hapa kwa kuhamasisha vijana kujiunga ndani ya kundi la wazalendo kwa ajili ya kutetea ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito wako hasa unafanana na yule wito ambao Rais wa Burundi siku ya pili ameweza kutoa akiwa katika mkoa wa Kirundo, ambapo alihamasisha vijana wa nchi yake waweze kuunga jeshi lake ili wapambane na nchi ya Rwanda. Nyinyi hasa katika movement ya SNPS, ni kipi ambacho mnaweza kuwa mmekiandaa ili raia wasiwezi kutetereka kwa kukimbia na raia waweze kujiunga kwa wingi, sababu hapa tumeona kumejitokeza watu wachache tu. Kwa hiyo ni mbinu gani ambazo mtaendeleza ili vijana waweze kujitokeza kwa wingi wajiunge na kundi la wazalendo kama vile tuliona mwaka 96? Tunasema kwamba mbinu ambazo sisi tunapanga kama vile unasema Rais wa Burundi alihamasisha raia yake kujiunga na serikali ya Burundi sababu ya kufanya vita dhidi ya nchi ya Rwanda. Na sisi pia tutaendelea na vikao, watu wetu ambao tutaacha hapa wataendelea kuonana na watu, kuonana na raia, kuhamasisha, kuwaambia umuhimu wa kujiunga na SNPCC kwa nao pamoja na wazalendo kwa ajili ya kufanya nini, ya kupambanisha adui. Sisi kabisa tuna uhakika, tunasema kama serikali iko pamoja nasi na serikali itatupatia chochote kile. Kwa hiyo najua kwamba hii ambayo nazungumza hapa, raia yeyote, kijana yoyote ule ambaye hakukuwa hapa kwenye mazungumzo haya nilifanya hapa, aangalie namna gani ya kusofe inchi. Hatutaacha inchi yetu mikononi mwa adui. Wote waje, sababu wakati tunapoteza hii inchi tutakuwa tunapoteza kitu kikubwa. Unajua kama Wanyarwanda wanatukamata mafaiblesse mbalimbali, wanatukamata mafaiblesse wa kusema kwamba sisi Wakongomani hatukwake tunajali na inchi. Sisi Wakongomani wakati wa vita tunakuwa tunajali na miziki, tunajali na wanawake, tunajali na pesa. Hiyo vitu inatukamata muda. Kwa hiyo ni lazima sasa tugeuza akili, vijana wetu wageuze fikra zao, wajue kwamba mtu na nchi yake. Hata unakimbia kwenda ugenini, ujue kama asiyekuwa na kwao ni mtumwa. Kama unaenda huko na huna nafasi ya kurudi kwenu, huku utabaki kuwa mtumwa wa wale wetu wa kule. Kwa hiyo tutetee nchi yetu. Hatukatazi watu wanaweza kutembelea siku moja, kutembelea nchi ya kigeni. Watu wanatembea wanakuwa wageni huko, lakini wako na tumaini kwamba tutarudia kwetu mji upo, niliacha najenga nyumba au nitakwenda kujenga kwetu na kuja kutafuta. Hiyo ikuwe kitu ambacho watu wote wanapaswa kukijua, na ndio maana tunasema kwamba vijana waje wengi, tuangalie namna gani tutasaidia serikali yetu na serikali yetu itusaidie sisi ili tugomboe nchi yetu. Hiyo ni habari ambayo nyinyi presse kadiri vile muko tunalansea apele kabisa, ni apele general.
kama vile Laurent Kabila alisema, rais wa Kongo aliyouawa kwa ajili tu ya kutetea hii nchi. Alisema kwamba vita hivi itakuwa guerre populaire, na kama ni guerre populaire, kila raia asimame ili tutetee nchi yetu. Pasipo hii Kongo hatutapata nchi nyingine. Tuna nchi moja tu, ni Kongo. Tuna province moja tu, ni Sud Kivu. Tuna territoire moja tu, ni Fizi. Alors tuna jiji moja la Baraka. Donc kila mtu ajue kama iko mkongomani, sababu anapatikana mulokalite moja ndani ya Republique Democratique ya Kongo. Kama ukishapoteza ile, utakuwa uko mkongomani mwenye hauna na eneo. Hiyo ni aibu kubwa kabisa, na watoto wetu tutashindwa, tutawaacha wapi? Ndiyo kamanda, aliyokuwa rais wa Burkina Faso Thomas Sankara aliwahi kusema kuwa mtumwa asiyopigana kwa kutetea uhuru wake hana haki ya kuonewa huruma. Ndicho ambacho umetaka kuambia raia wa Kongo na wa Fizi? Nadhani sio Thomas Sankara tu. Thomas Sankara tena alizaliwa upya huko Burkina Faso, tunajua hivyo. Kuna Thomas Sankara mwingine yuko hivi anasimama, na kama anasimama l'histoire se répète toujours. Ile tunajua vile. Alors ile ya Burkina Faso ya Thomas Sankara aliyosema, na njoo leo hii huyu mwenye kuwa ndani ya nchi ya Burkina Faso anaitwa Traoré, yeye naye anasimama wima, Kapitani Traoré, kwa ajili ya kutetelea tu ile nia au fikra za Thomas Sankara. Na kwa hiyo na sisi pia tunajua kwamba Lumumba alikuwa mtu wa kwanza kutetelea hii nchi. Lumumba alikuwa mtu wa kwanza kutetelea hii nchi, akakufa. Kabila akasimama, mtu wa pili ni Kabila kutetelea hii nchi, wakamuua. Na leo hivi tunasema kuna simama mtu mwingine ambaye mtu anaitwa Antoine Felix Tshisekedi, anasimama kwa ajili ya kutetelea haki ya wana Kongo, haki ya Kongo anaitetelea kabisa.